Mashabiki wa Mulembe FM wale redio ambayo inamilikiwa na kampuni ya Royal Media Services walijumuika kwa wingi na furaha katika tamasha ya Mulembe Night Nairobi hapo jana usiku. Nyimbo za kitamaduni na miondoko moto moto ilitanda katika klabu cha Deep West eneo la Nairobi West hapa jijini. Waimbaji mashuhuri wa jamii ya Baluya waliwatumbuiza mashabiki kwa muziki na densi za kuvutia. Vyakula rojorojo kama chisaka, ingoho na samaki viliandaliwa kwa ustadi. Mashabiki wa Mulembe walikisifu kituo hicho kwa kuwasaidia kuhifadhi utamaduni wao na kuwafunza mengi. Mulembe Night, tuko hapa na Waluya wote, Waluya kutoka Daho, Waluya kutoka Isuka, Wakabarasi, Wabukusu, wote Waluya wote wako hapa, hata makabila zote za Kenya tuko hapa. Yani mradi tukoma tuko hapa, tunataka wa Kenya hapa, tuko kama wa Kenya. Tunafurahia sana mila ya tamaduni za Waluya, vyakula vya Waluya, tunajivunia sana kuwa Waluya. Tumetoka mbali, kwetu ni mbali, lakini kama tuko hapa, tuko kama kitu kimoja. It's a day that the Luya nation is actually celebrating its culture. Na nimefurahi sana kwa sababu nimekutana na wengi hapa ambao labda singekutana nao kwa siku mingi, lakini kwa sababu ya Mulembe Night tumefurahi sana. Mulembe Night imekuwa nzuri, nimekula kuku, nimekula chiswa, nimeona vyakula zile za nyumbani, zile siwezi zipata hapa Nairobi. Mimi nimekunywa busa, alafu nimekula isindu, chiswa. Alafu nataka kusalimia Veronica, kazini yangu, na sisi zangu nine chakiwa Bunyoro.